tunaendelea na mjadala wetu kwenye Msasa wa Siasa kuhusiana na wagombea wa kujisimamia ama wagombea huru na kama wana nafasi sawa ya ushindani kwenye chaguzi za humu nchini. Hebu tusikize wananchi wa Kajiado wanasemaje. Robert Masai alikuwa ametangamana nao awali. Kweli kabisa, imesalia takriban miezi minne tuelekee kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti. Na kwa kawaida tutashuhudia wagombeaji ambao wanajitokeza katika vyama mbalimbali na pia kuna wale ambao wanagombea kwa kama wagombea huru. Na sasa swali letu ambalo tunawauliza wakazi wa Kajiado leo ni kuhusiana na swala hilo kwamba utamchagua aliye kwenye chama ama yule anagombea akiwa huru. Tukianza na wewe labda hapa, utaanza kwa majina kisha tuambie. Utamchagua kiongozi ambaye yuko kwenye chama ama yule ambaye amegombea kiti hicho akiwa huru? Mimi kwa majina naitwa Manase Ochieng, mkazi wa Kajiado. Sisi tunachagua mgombeaji ambaye yako kwenye chama. Kwa sababu mgombeaji ambaye hayuko kwenye chama, hayuko accountable, hakuna mali utamtafuta upate. Lakini mwenye yako kwa chama, tukimtafuta, tunaenda kwa ofisi yao ya chama, tunaenda tunamshika, tunamuliza kwa nini au kufanya hii na hii na hii. Mimi naitwa Gideon Saruni. Kiongozi inategemea ni kiongozi. Najua tuchagui chama, tunachagua kiongozi. Kama kiongozi ni mzuri na yako kwa chama, tunachagua yeye. Na kama kiongozi huru ama yuko kwa pati yote lakini kiongozi mzuri, tunamchagua huyo. Na sisi kama watu wa UDA, sisi ni wa UDA, tunasema tuko na pati, tuko na governor wetu ambao ni Kato na president wetu ni Ruto. So sisi tunasema hivyo kama watu wa Kajiado. Kwa majina naitwa Martin Mosei, mkazi wa Kajiado. Mambo ya kuchagua kiongozi ambaye kuna chama ule ambaye ana chama itategemea na zile sababu ambazo atatupatia. Kwa mfano kama mtu hana chama, inamaanisha labda alikuwa anaogopa kwenda nomination ama ni kwa sababu gani ana chama. So lazima mimi nitachagua ule akona chama. Na mimi ni mtu wa baba. Haya, labda tukimalizia unaweza kuja hapa alafu tueleze utamchagua kiongozi ambaye yuko kwenye chama ama yule ameenda huru independent. Mimi ningependelea kuchagua kiongozi. Kwa majina naitwa Gerardi. Ningependelea kuchagua kiongozi ambaye akona chama, ambaye akona ile mpangilio mzuri ambaye wananchi wanataka kusaidika. Kwa nini si huru? Huru najua, tunajua wale wanaenda huru ni wale ambaye wametoka chama zingine, wamekosa nafasi kwa hizo chama zao. So tungependelea ule kiongozi ambaye akona mwelekeo mzuri na anapeleka wananchi na njia nzuri. Haya, shukrani sana. Umewasikia, hawa ni wakazi wa Kajiado. Wanasema angalau mtu ambaye yuko kwenye chama kidogo, chama itahusika pakubwa iwapo atateleza katika uongozi wake. Swala la huru hapa kidogo hawajachangia sana, ila narudisha kwako studio. Kutoka hapa Kajiado mjini, naitwa Robert Masai. Huenda wawaniaji wale ambayo wanakuja kwa chama ambayo ni independent hawana ile haki ambayo wakienda pale wanaweza wakatetea yule wale watu wake pale. Kwa maana ukijaribu kwamba waseme watu wake wanahitaji kufanyiwa maneno fulani, hawapati haki yao ya kupata pesa kwa njia hiyo ile shwari. Independent inaweza fanya kazi vizuri kwa pale penye chama haina umaarufu sana. Sana kama kaunti yangu ya Homa Bay, ukikuja na independent kwa independent ni itakuwa ngumu sana kwa wewe kupita. Sababu pale ni ODM ndo imekita kambi huko. But there's a less percentage that some people might pass with independent. Kama nomination haitakuwa free and fair. Aliye kwenye chama na mwenye ako independent na wako sawa. Wako sawa kabisa. Yaani mwenye ako kwa chama anapata pesa kutoka chama, wako serikalini. Lakini yule mwenye ako independent haezi akapata chochote. Anakuja na tuongelesha, anasema eti hako akipata chochote. Sasa kwa hivyo wako sawa. Independent na wenye wako kwa chama kwa vyama tofauti tofauti. Kama kwa mfano hapa kwetu Kanandi tuna UDA, ni popular, ni maarufu sana. Sasa unapata hawa wa independent hawana nafasi sawa na wale wenye wako kwa UDA. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana umaarufu wote, kwa sababu wajulikani. Hata kama wata support candidate, presidential candidate mwenye UD kama mheshimiwa naibu wa rais, lakini vile vile hawana umaarufu. Sasa tulikuwa tunaangalia kwamba muangalia hata wa independent, muwapatie support kama wawaniaji, kwa sababu bado hao ni wawaniaji, hao ni viongozi.
Naam, David, umewasikia hao wananchi kutoka kaunti za Kajiado na Nandi, baadhi yao wakisema kwamba kama huyu wa mwisho amesema kuwa wagombea huru wanapaswa kupatiwa ile support wanayohitaji. Lakini kuna mmoja anasema hamna pesa, mnafanyaje kampeni? Kwa upande wako unaweza kumwambia nini? Kwanza kabisa unajua siasa sio pesa. Hapa Kenya kuna wale watu ambao wamepoteza kura na wamekuwa wametumia pesa mingi sana. Eneo tu ya Westlands kuna watu ambao wamekuwa kimwaga pesa huko. Na unapata hata wafiki namba 4. Kwa hivyo unapata kwamba siasa ni sera. Huyo amesema kwamba siasa ni zile sera ambao unauza. Hata chama hapo wakienda nomination, wanachama wanachagua ile sera. Kwa hivyo na sisi sio independence wa kwanza. Hata governor wa Laikipia sasa ni independent candidate. Alipita kama independent. Inamaanisha kwamba ni ile sera ambayo unauza kivyako. Na sio Kenya peke yake. Hata rais wa Ukraine ni independent. Na hii rais wa Ukraine saizi. So inamaanisha kwamba ni ile sera ambayo wewe unaweza kuuza. Unapata sisi kama watu wa wagombea huru tunajipanga, kwa sababu unapata chama kama ukienda pale eneo bunge la Westlands, kwa kati ya kila wodi, tuseme wodi ya Kitisuru, unapata kuna structure ya chama. Kuna vijana 20, kuna mama 20 na wazee 20. Kwa hivyo kuna watu 60 ambao wanapanga hapo. Hata sisi kama wagombaji huru pia tuna structure zetu tunazitengeneza. Tunahakikisha kwamba kati ya kila kijiji kuna kamati yetu. Na siasa imebadilika. Unapata kitambo mtu alikuwa anatembea na lori kubwa ama ameweka billboard, ametumia pesa mingi sana, lakini hafiki pale wananchi katika huko ndani ndani. Ndio maana lazima sisi tunashia siasa yetu ile kuwafikia wapiga kura moja kwa moja, kwa sababu ndio maana sasa unapata kuna hizo strategies tumetengeneza. Na vile tunajipanga, kwanza lazima tujue ni vitu gani ambazo zina affect wananchi. Na hizo vitu ndio zinatusaidia kuwa na kuja manifesto yetu. Kwa hivyo kwanza tulianza na baseline survey, tukatembea Western mzima tukiwa na hao watu wetu, wakahoji wananchi, na pia tuweza kupata yale mambo ambayo yanahusu wananchi, na mambo kama hayo ndio sasa sisi tunatumia ili kuweka manifesto yetu. Kwa hivyo si ukweli ya kwamba ati sisi kama independence akiingia itakuwa pesa. Kwanza hakuna maendeleo inaletwa na chama, pesa ni ya serikali. Kila constituency hii Kenya inapata pesa sawa ya serikali kuja kuleta maendeleo. Kwa hivyo akuwe independent asikuwe independent, hiyo pesa itakuja. So swali ni, na wewe umesikia kwamba unapata kuna zile vyama ambazo magavana wanapigiwa simu ulete pesa fulani kwa chama, ama wabunge wanapigwa umepata CDF 140 million hata milioni 20 kwa chama. Sisi kama independence hakuna kitu kama hiyo. Sisi tulikuwa tunahudumia wananchi. Kwa hivyo sio ukweli ya kwamba ati maendeleo yanatoka na chama. Ni kule swali moja. Ukiangalia asilimia ya wale ambao wameingia kama wagombea huru na wale wameingia kwa vyama ni wengi. Lakini unapata katika hizo constituencies bado kuna shida. Je, ni mbunge gani ambaye ashaitwa na chama akaambiwa umeiba pesa CDF sasa tunakufuta? Hakuna. Kwa hivyo accountability system ziko. Lakini wacha niulize hili swali kuhusiana na lile jambo ambalo umelizungumzia kuhusiana na structures. Katika vyama hivi vikubwa unapata wako na watu wengi. They have hands on the ground. Lakini kwa mgombea huru, unapataje watu wakuuza sera zako wakati ambapo wewe mwenyewe hauko ama hupatikani? Maana sidhani kama unaweza kuwa katika sehemu zote kwa wakati mmoja. Unahitaji wale watu ambao wanaweza kwenda katika nyumba mbalimbali kuuza sera za David Otien. Kwanza kabisa ndio maana nimesema lazima tukue na CPA structure zetu. Kwa sababu structures ni wananchi. Hata hao wa chama bado si wananchi tu bado. Na walichaguliwa venye chama ilisema hao ndio watu wetu. Hata sisi pia lazima tukue na structure zetu. Kwa hivyo ukienda eneo kama pengine N hapo Mountain View, tuko na kamati yetu hapo. Kila area lazima tukue na action group. Na hizi action groups ndio zinatusaidia kuambia kuna mambo yamefanyika hivi, ama kama tuko na sera ambazo tunataka kuuzia watu ama tunataka kutembelea watu, hao ndio wanapanga mambo hapo. Kwa hivyo hizi structures sio lazima zikuwe za chama. Kwa sababu unapata hata kuangalia uchaguzi wa vyama, ni chama gani imefanya uchaguzi? Grassroots hakuna. Watu walikuwa handpicked. Kwa hivyo hata sisi kama watu wa independence tunaangalia wale watu ambao wana sera kama zetu, wanatuzia sera katika vijiji. Kwa hivyo tunapoongea saa hizi, kama mimi tuko na around 380 volunteers across the constituency ambao hata saa hizi wanatembea polepole. Utawasikia na walipi hata shilingi. They are volunteers. They are volunteers. Ni watu ambao sana sana the young people, ni watu ambao wameangalia wakaona wenyewe kuna maono hapa. Na ni watu ambao wanasema sisi pengine tutapigia rais mtu fulani, mjumbe mtu fulani. Na ukiangalia Western vizuri, Western bunge wa Western saizi ni wa ODM. Na Western kuna wodi 5. Na Jubilee ilichukua na wodi 2. Hiyo inakuonyesha nini? Nakwambia ODM ilichukua 3, Jubilee ikachukua 2. Hiyo inakuonyesha Westlands sio zone ya chama yote. Hata wananchi wenyewe waliona tunachague huyu kama chama fulani na tuchague kama chama fulani. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo yanatupatia motisha. Naam. Na pili,
tumeshafanya kazi katika eneo ya Westlands for over 20 years kama wanaharakati. Kwa hiyo pia tuko na structure zetu ambazo tumekuwa tukiongea na wananchi, na hizo ndio tuna rely on kuweza kumobilize watu waweze kutupigia kura. Naam. James, na wewe umejipanga vipi? Uko na watu ambao unafanya kazi nao, uko na makundi ambao wanakusaidia katika kuuza sera zako? Maanake wewe ni unataka kiti cha kitaifa katika kaunti zote 47. Yeah. Mimi kujipa kwenye nimejipanga, tuko na kamati yangu hapo, unajua zile nikuwe mpaka na niko na naibu, lazima nikuwe na deputy president pia. Running mate. Sasa vitu zote nimekuwa nimejitayarisha. Wao kwa hivyo ushachagua. Niko na yeye, lakini sasa siwezi mtangaza mpaka najue nini, lazima tukoje mpaka ile. Kwa nini unangoja? Manake wale wengine apana, kama nimekuambia na nguvu, wewe pia unapima nguvu? Sisi tutaanza kuzunguka na wao. Na group yangu mpaka niko mpaka na mwenye atakuwa anasimamia nini yangu yote, uchaguzi wote Kenya mzima. Na kutoka Kisii tutawatoa, lakini sasa hii kwa sasa ni kujipanga panga kuanza kuweka mizizi hapa kule, kujua kwenye kuangalia zone vile ziko. Kama sasa nimetoka mkoa kati, mimi nimetoka Central Province. So nimekuwa nikijipanga panga nikijua venye nitaanza kufanya siasa zangu. Either nianze kwetu Murang'a ama nianze hapa Nderuka nimezaliwa. Ama pia so hizo zote nimekuwa tukipanga panga hivyo, lakini sasa tukianza siasa niko sure zile kaunti tumeweza kuweka ni 35 counties yetu tunaweza fika. Kuna zingine yenye hatuna nguvu ya kufika juu ya yenyewe, lazima uangalie resources pia, lakini 35 counties tumeziona vitu tunaweza kufika. Kuzuka kuangalia na hata kama tutaweza kufanya kama wale wengine, niko sure watu wakikubali wakinisikiza vizuri na wasikia naweza napanga kufanyia Kenya. Naweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya wakaweza kunisikiza vizuri. Na mipango zangu na manifesto yangu pia. Yeah. Na kabla huja pata ule kuidhinishwa kusimama kama mgombea huru wa urais, kuna mambo kadhaa ambayo unastahili kuwa unafahamu kuhusiana na hata kupata nafasi ya kusimama. Je, umeweza kufikia hivyo viwango? Niko na, kwanza lazima nikuwe na degree. I'm an economist, nifanya economics, hiyo ni moja. Lazima ukuwe na ESCC, sina kesi yote ya corruption na manini, hiyo pia niko nayo. Niko pia na DCI, sina kesi, niko na ya DCI, good conduct ya DCI ya hii mwaka. Na pia so Kenya nafanya pia niko na nini ya registrar, hiyo clearance kwa sababu siko kwa chama yote sasa hii, niwashawapelekea, pia hiyo niko nayo. So mwenye Kenya mabaki tu ni kupeleka papers zangu tarehe 2 yenye wamesema nipeleke, na niko sure nitakuwa cleared by IBC sababu sina kitu imenifungia, na kulipa hiyo hela yenye anasema tulipe pia nitalipa. Niko tayari kufanya hivyo. Na pia kuna hili swala la lazima uweze kupata uungwaji mkono wa wapiga kura 2000 katika kaunti zisizopungua 24. Hizo niko sure nitapata. Uko sure umeanza? Hizo niko sawa. Hata kama si zote nimefika 10 na kitu. Ni kwanza mimi ni mtu wa Mount Kenya, kwa sababu niko na kaunti kama 10 already. Hapa Nairobi pia Kajoni nimekuwa Kajiado. Narok pia naweza pata, Mombasa pia niko na watu naweza pata. Na pia naweza pata Kilifi na Kwale pia. Na pia Machakos, Embu pia naweza pata. So niko sure naweza fika hiyo 24 plus ya. Lakini msema kweli itakuwa wakati huo utakapopeleka stakabadhi zako mbele ya IBC. Nitaweza kufika. Na niko na uhakika ya kwamba nitaweza kufika, nitaweza kujielezea kwa Kenya sasa. Aha. Yeah. Ni James Kamau huyu ambaye ni mgombea huru anataka kuwa rais katika taifa hili, likumenyana na wengine, anasema sera zake ni tofauti, na pia anasema ana ari ya kuleta mabadiliko kwa taifa la Kenya. Awali nilikuwa nimekuuliza, je, unadhani wagombea huru wana nafasi sawa ya ushindani kwenye chaguzi za humu nchini? Kuna mmoja hapa hajasema jina lake, lakini anasema ndio wana haki. Kuna wengine hapa katika mtandao wa Twitter, kuna mmoja hapa anasema, anajiita Sengeli, anasema Sengeli Brian, anasema wagombea huru wanapochaguliwa bungeni lazima wajiunge na chama au pande moja ndipo wapitishe mswada, kwa sababu hawana ile nguvu, hivyo kuwepo uwezekano wa kujiunga na pande ambayo sio sawa. Kuna wengine hapa, majibu yalikuwa mengi, itabidi ni atafute, lakini tunapumzika kidogo. Tutakaporejea nitakuwa nakusomea baadhi ya jumbe hizo. Usiondoke.